Hustler Fund imezinduliwa wiki iliyopita. Mimi ningependa kusema kwamba Wakristo tuweze kuchukua hiyo nafasi ya kuweza kujishughulisha na mambo ya Hustler Fund. Mara nyingi hatuna pesa za kuweza kusaidia biashara zetu. Lakini hii pesa ndogo, pengine ambayo watu wengine wanaona ni ndogo. Hata nilikumbusha wakati mmoja naendelea kufanya kazi na kina mama. Na nilikumbuka wakati tulianza mambo ya table banking hapa Nairobi. Wamama wa Nairobi wakaanza kusema shilingi 100 inaweza kunisaidia nini? Shilingi 200 inaweza kunisaidia nini? Shilingi 500 inaweza kunisaidia nini? Shilingi 1000 inaweza kunisaidia nini? Mimi nikawaambia kwamba anza ili uweze kuona. Waswahili wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Na hawa mama ambao walikuwa wanadharau hiyo pesa ndogo squeezy, walianza hivyo pole pole na sasa squeezy wao ni millionaires. Hii mambo ya Hustler Fund inaweza kuonekana kama pengine shilingi 500 haiwezi kukusaidia. Lakini leo uko na 500, kesho utakuwa na 1000, siku hiyo itakuwa na 2000. Utajipata kama uko na 1050 na hiyo pesa itasaidia biashara zako. Amen. Na Wakristo, mimi nataka tu kuwasi kusema kwamba tuendelee kufanya biashara ili pia tuweze kusaidia kazi ya Mungu. Hii mambo yote ambayo serikali inafanya, sisi Wakristo tusibaki nyuma. Amen. Amen. Najua wakati mwingine tunaweza kukua na shughuli mingi, pengine hata hatujui kile inaendelea sana, pengine hatuna nafasi ya kuweza kuona runinga, lakini tuweze kutamani sana kujua kwamba nini serikali inafanya ili kuweza kusaidia watu wake. Na sisi wa Kristo tukisikia hayo maneno, tuweze kuwa wa kwanza kuweza kushikilia hayo maneno ili tuweze kusaidika.